Gamwanzo Nyambeni FM. Gamwanzo Nyambeni FM. Gamwanzo Nyambeni FM. Gamwanzo Nyambeni FM. Nyambeni FM. Pepe ya Gojibizo Wadzimana Jije Tony. Vanunga mtsohona kitsili nkitsili jamrulona ndongo hanzo wa Zambe. Hautukuza iluha yashikomor le dahula hanu la Nyambeni FM soma ngwari lalikao haina mfumbili ya mwando ya mweza ranzi ndugu sabili wanus za masihu za hunu komor haruna mpango richohamba shindu wansi nuo ngujombaharwa wadzimanuwa nahanu wajo utende Saliya hapanza uhahemu nyezi faina mwana jamwana na wajau Muhammad Hassan haukaza kifa Hisham Sayyid haukange mduye farilo farili hazehidine zeshelizi jolejea Bazondo na heyamiri na mvu wanazipuli ya mani nazire ya nozi ilizini. Nzi ndubu sahanda wanusa za masihu lera ya iho Faransa. Na inuti duwa naomba mula, unundo tapakumuli tirengwa. Na rambe uwadi ware maya. Uzuri wadini na uo watendelwa na fundi watu Sheikh Musa Adam. وجوك هرمول جيرا لا جنيف هرمونجي وفاني فولتير سال جولوفان شومان دو كوليكس 01210 فاني فولتير فمتانو تاريخي ناني يا هومزي و ديسمبر شولينو يتندلواني كوليكتيف يا وزوري وديني وجهوندا و هرمول جيرا لا جنيف بارتناريا Radio Nyambeni FM Soma na Wajau Association Amique de Ferney Voltaire na Wajau Association Pimba de Ferney Voltaire watukufu maislamu hena bahani kondo mlio assalamu alaikum ngaritza husamaha umpango hawiye umuhadhara umfundi hasanati ikawo lewe yinu wa bahar zamba yinu mkwendelea uhu mjinizo juu lundarika harumai mbidi ya muando badavo yende na uminyiha ya koneksyon wande na uroha haizo lundaru zi mbidi ya muando bada mahadithi rafa yandesina o tatibu amba indi irengelea rikanza rejei randisu mpango sha hosi unjia uwende na hunguha haruma e system vana bahari zamba wainu ngaru walindawa hai zo ngaritzao samaha wabahani yavu mpango kubiji uwele vana vaha do muhadhara wafundi hasanati nuwanashu hatu wahinga zijaha sotan duwa hele bavula mbajini ikawo muhadhara uwa uskwa lelo nguo haruma umji wazoju muhadhara unu ruwaheri wa nisa imbidi ya mwando nyusu harumani mkahu uona shaze imaji zikambi rende na uzia baada ya mahadithi rayafanya dasina o ye sistemu yende na urengelea warengeza ze kamera ukanizo hiyo rihisa ukananga rudi reji sasa vana vasa e koneksyo ya hao rudi itawatena haizo ngaritza husamao vanyo yao ngarombo mizi mungu hamuda mshashi mungu wajo ureje je rende le ompango hamna mnandoji ndo mwishire zani
undum hadhara wa fundi hasanati hasatan wa huwa na shuhatu wa mbajini ikawa usiku wa lelo nguwa haruma omji wa zoju wa mhadhara unu sawanisa mfikiri wa isawarejei marhaba menji otukufu na mbratuzo ni fundi hasanati no wana nyasi Ndiyo uwesha matamu kiyo hapea milio Musimilio Ema majo similia nezilata teleza mbamano Eka kati vito vidi mkosonywe nini Auka wakaraba nisome, isha nisome, ema lezi ya mtume Sando mapa niyo tala Cheka nikosome na mpato haina msomo Ya hoku tina malezi kwa kushida uya dahilide wana wala Kasiye hamili ila Usiku uzima jahili Yeke wana hasaka za huja Ngelazimu ike ya mbiliya wala wala mbistila Kuro mbile wana wakula kisamili na zishene zisimawa wana hatu Wadunge serikao, wajoka na sanjikamu Baisha au wangu baiko wakaja soma watukufu maislamu hamadina mnamuona mmona onga rasao samaha mara ya saya rila uzari kiwazima runganya naenda sinu wana nyasi walo masiwani walo harumu mhadhara wa organizewa no wana washe haswa tanu umbajini wa ikawo lelo ngwaona nao haruma omji wa zoju rila uzari ki haruma mbidi ya mwando ya koneksu wende itawa rila uzavanova sanga si haruma mbidi ya vili baada mahalithi menjila fanya da sinao Arombo Mwenyezi Mungu washinde wareje haizo ngaretsa husamaha obanya bwo mushelezane undo muhabara wa fundi hasanati ikao osiku wa lelo nguo haruma omji wazoju ijoka ulazimu ikeba no basa ze ndongonga za ndele yao wo waisa ngwa ndele yao sha hasibabu ya connection bi masiwani ujahono i connection gaindu na hunguha ama dinamna maona abungia bunga rombo Mwenyezi Mungu kungwa jore jahra mamuda mshashi umhadhara wende na uwasili wa masoni hanyo sha ikaka zijasikiri ngaritza husamaha masoni mwanyo ngarombo Mwenyezi Mungu wananyasi walo ndao nwanashu watu wano ike mwafanyao za jitihadi za ladhimu zendrongo zirengele hamadi namna na mwambi yanyo ndo umhadhara wanashu watu wambajini ikao usikuwa lelo ngwaona nao harumumu mji wazoju umhadhara unu ikau bidike wani isa sararo le raza iho komori riwahira ndisa ya mbidi ya mwando sha hasibabu detabu ya koneksion wananyasi waloma siwani waipatisao wa mhadhara wendida hungu walitaha baada muda ukanarudi reje zarifanya mbidi ya vili riwahiri ya ndisa sha hama didani na maona mpango hawe koneksion indina hungu ya mungi ya watu kufika hawa ndorangalia mpango unu nga munu kakanyi wenji mingoni mwao Zaliha Abdu mengo ni mwao mwanamchu watu hao mtukufu ya walele zina Bahati Nakib ngaritza husamaha hosoni mwazi waji henye tukufu zahanyu ngarombo Mwenyezi Mungu ike uandu waluma siwani walunda uni mwanamchu watu hasati nguwa renge zao ze koneksyon wajwa ureje haka wa mhadara unu ika ubidike wandi isa sararu lera zaivu masiwani Marhaba menji, yabungi ya wa mjota wana video na watunda hata wakati wajore ngelea na jombo Mwenyezi Mungu wasirenge muda. Uzuri wa dini, na uo watendelwa na fundi watu Sheikh Musa Adam. Ngwajuka harmule jira la Geneva harmumji
wa Fanny Voltaire. Salle du Levant, chemin de Colex, 01210, Fanny Voltaire. Funtano tarehianane ya humezi wa décembre. Shulinu itendelwane collectif ya uzuri wa dini wa juhunda wa harmale jerala Genève. Un partenariat Radio Nyambeni FM Soma na Wajau, association amique de Fanny Voltaire. Na Wajau, association Pimba de Fanny Voltaire. Hainam fomonti. Lila hula hanyu la nyambene fema soma. Bibi. Unu ngojoka huja urifunde ze ala. Nane ze ala za bibi. Bibi ngwendo haraka. Bibi ngore niso zinji. Bibi ngore fundo zinji. Hemka babu bibi. Hasi babu ndo mjohaho ye dunia iroha hizani. Ye sarumaya wa humva unu nadi mtukufa. Musa. Tode. Musantode. Yendo joribalia harumwe jahaza. Avodzimanele shirika. La baliale dina wanas system. Wanas system leonge ne swarafa ya he wakati harumwe shirika la hidrocarbure ili ya utunda umjio numroho hazini. Watu kutuma isilamu wa hamara ya saya, ngaritza husamaha, ikubidi kinga siwazima, harumu mhadwara wa mfundi hasanati, mhadwara wa kalansizi wa hawa, arengezi wanu wana shuhatu wa mbajini, ikawos kwa lendo ngu wa haruma omji wa zoju. Ikubidi kwa mhadwara unu, wendena handisa sararu lera za ihokomor, riwahira ndisa yembidi ya muandu, likawana kabula, shaha sibabu ya tabu za koneksyo, yende na hungua za imaji kazi jaka njema. Baada hapo rudi rejea fanya mahadithi lesi nao rila uza arifanya mbidi ya bibi ande rudi amba tuzeme episode rengeza episode ya bibi ri ilanso mpango unu ya kubidika mdomo na wabaha sha watu kufika ndo raka lesi nao madem na maona ya kamera yende na uroha harume system abungi ya mungarita husamaha watu kufu hosoni mwa ziwaji nye tukufu zahanyo miongoni mwanzo ndongo kwa wosi unika thamani daraja jundo ukana hizo mziwa nao mziwa nendo kondra hafu hizo mwizishi yao mwishie ndongo ole jili jejema hojuma we zambao wandu warongo tisokande hena mndu urongo shaike wandu warongo wao ndongo ze nzamana ndongo za rahara ndongo za tsujwa ndongo o zarengwa vokoli juu shaike tisokande hena mndu habuliwe mikro harongoa. Yo mengo ni meza ndongonda wa muhimu wa tukufu ni dahole nyambe na FM Soma rikozi thamani daraja juu. Haizo ngari tsaho samaha mara ya saya hauka kejaka uladhimu zijiri namna inu shaijuka uladhimu zijiri namna tafauti mbabe. Yabongi ya watukufu ngari mkaizo na video mzima baida ya wana urama ato haruma wananyasi kao ndo walundo na mfundia sanati na ngarizi kao ndo walunizo. Marhaba mingi. بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون فإذا قرأناه فاتبع قرآنا صدق الله العظيم. هينا فمتانو
هو مسيح غريجوكا وديمانا فندي وادرو الشيخ عبد الكريم محمد مبشيزي هرمي ملاهو إيكاو لمدونغاو زي نرنغو زينو هاو لم يوناو وجزاكم الله خير سميا أسوماني برنس مبونا نكوجو دوكا هرمو زيمبا وزينو هين مفومني رانجي ندوبو سابيلي وانوس زمسيهو lera yeho faransa stiho aba aba ndimalisi wa baba wa zati iba kijaju wakati wa ulamha haizo naridunge baadhi za nyasuya wadimane psikologa wa hatu samia asumani prince Watu kufu maislamu hamara ya saya ndo humjuzani ukananga salamu mahadithi ndesinu wananyasi walunda wanafundi ya sanati itaktibuli ukana warejei haruma ye koneksyon vana bahari zamba wainu warifanya nzia ya vili ngari walindawa haruma muda mshashi mkini shihari kebanda sinao wa muhimu ndo ukananga siharuma muhabara wa fanyiwa hau kuhendisiwa nuwana shuhatu wa mbajini ikawu usikuwa lelo wanzimia waona ne haruma umji wazoju Umhadara unu, ikawu bidi wandise sararu lera za shikomori. Unda wandisa, shaha sibabu nde bahati mbi ya koneksyo mbi ikawu nde zipariani hao masiwani. Rende na uroha hao ye sistemi indi na hungu hao imeze imaji zibadilia. Bada bori mtani samaha, riungu mbidi ya mwando rezia. Aba harijari hadithilesi nao wa rambi yokana nga utaktibu ya vili. Itatibu ya vili hiyo itonge sakana reprogramisha mpango wa vili nda unu muonao ya joko ubidi kebana wasa mguonzi ya ningwe dao. Haizo watukufu na resubiriane mnamuda mshashi, mkinishiha harumadaki kanchashi watukufu wao wende na uriwaswili ili rijanende na ukamilisha edarasa lelo. Lumashile zani ngasili haruma edarasa ya mpundi hasanati, daenu wananya ukao luwajuhu ndawahi humasiwane Umhadara wadelo utayarishiwa uke haruma umji wazoju. Ika ubidi wandise sararu lera za kikomoro. Nari wasuliavo na mapema ze mipango iwahiandisa, idarasa iwahiandisa. Shahaba hatimbi ye koneksyon indi itawa. Yondi ya tongesa atava harizamba oyinu mtauriona. Shu wakatinda uo uo wanyasi walo karibu yavo. Ngo juma hufanya, hena zofanya, zendongo oo, zirengele. Yabu ya watukufu, karibushiro ni wakati mwema, na husubiria wana dakika wa shashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alaikum assalam. Hau zidisha ho burdishiroho hema kalimahe jalla wa ala. Le daholahanu la nyambene FM, ngali julizao ka haina mfumbili. Ngari juka wajima na fundi watu Hasanat Muhammad Ibrahim Kwezi Mbawa za matanga azoveka udo majitole ya haunusuru ya dini ya Mwenyezi Mungu Vole urajanya mbeni FM soma Ngari mtosao ni mtosa ya imani, mtosa ya amani, mtosa ya salama Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Nji ndubu sakume zajio lera ya hunu kumora Bi yashara rekanzi za Facebook imo WhatsApp bi yashara harumaye profile ya Ali Juma haifumbo shijulao trezege reka demalalao huja harumaye mavazi telele ye malalao ya husuze diabete hypertension Nana owanzo waringi zehamili Telele Yezi tambaya rekande zalasi Bilgiji, durungi, mkumahariri, hijab Telele wajawu Maelezo zaidi narpare harumwale katiba Hata na radar Mengo shenda na shenda Mengo mirar Hata na mfukare Mengo minane na mwija
watu kufuma Islamu, assalamu alaikum, hene abhanika udumdiyo, ngarumbu mnyezi Mungu, ikinga nyiharuma khairi na amani, na suya njema, ranyiru, wakaribu na nyi, ngarumbu mnyezi Mungu, ike mfumbilia lelo, ya nisandongo, johi sandro, hoha, nzahero, bila alamina, domoshi lezani ukangasi haruma, ye darasa, ukabilikirikeba zima haruma, ye darasa, hao muhadha wakuhu, tayarishiwa kurengeziwa, na wanashu watu wambajini, ika watendelua ni fundi hasanati, umhadhara unosikwa lelo wanzimiwa uke haruma omji watoju. Ika ubidike wandisa sararo lera za hivyo masiwani. Umhadhara uwahiwa ndi na handisa. Shara hasibabu ya koneksyombi baina ya hatu no wananyasi walo masiwani. Ya koneksyombi ndi na hunguha. Baina yao umpango wa tia telefoni nyume endrojina. Rijal hundu kazi imaji kazi jaka njema hamadi na mwaka uona. Rende na utahasamaha rizie umpango. Baada muda mshashi wa wananyasi wendi na urengeza tatibu rende na kwandisa barnama jia bilino yavo amfikiriba na bahar zamba yuno amuno hama nguanji yao ngaritza hosamaha hosonimaze waji nitu kufuzahanyo ili mwele wa ukana kuna wazi kwa ya manawala shauja mba mba zemina sikuwa mruzima mina siku wa uwai ha? Umama jione wale koi kutela shioni. Alakwaja hala nini. Gene shahe biashara ya heri na hajitumia. Akutikwe nai uheza siyo wawe tena niko haulo. Ha? Haya baya profeta anungele gareleza. Ea mojo kamba kumulawa. Awa ujiwa. Yawa ujiwa. Awa yoti ni hakei kato. Tarbia. Yoti ni waburi. Na hema lezi kwa tazi watu ufu. Ya heri niya. Ne ahlak. Ne ahlak. Mtume sama wa. Watukufu hamadi namna mwende na wona wananyasi wa wahi wa rejaiba isho wakaju maujirengeza wa hensi kamera namna ladhimu sha ya koneksyo ndina hunguha umtoona wakana watuenda na uroha kadeza jiri ndo sababu ya problem ya hai koneksyo haizu ngaritahu samaha obahani yako ndo humoshiliza ni ukangasi haruma omhadhara wa huwa na shoha tu wambajini ika oo usu kwa delo waka wazimia waona ni haruma umji wazoju haumashilizani ondo wanesho hatu ikawa ngo haruma zembiyo za urenge za ye markaz ikawa o ibalele zina markaz kunfa ya kuna abangi ya bo watukufu amfikiri uwewandi na ureje nga mbona basa mbo haruma sistem kukumina kukumza mzwa mesala wamuza hali kutuswali wamuza hili wana hajwa ufuma wakwa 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 chasi ya manela kukwa hajwa kukwana wakwa hewa tume shinkweza kaisho kwa tume tasini ya kani. Wamza bali mwana wao au injili mtana masimu. Wamza bali mwana tena na jirani haja dhambi na yule mwana hawe na nani. Labo za msomisa zembao. Na unafiki. Ha? Labo kutana kwa ile video na wale wa Mungu, ikiwa na msomiso, msomisi atoa Mwenyezi Mungu. Umabe alisema na kugome. Na kumdaka ya kana wana wa India kwanza wasomisi watoa Mwenyezi Mungu. Basi alikuwa na kugome. Watu kufuma Islamu hamara ya saya monombavi za jiri duka ina wende na ujirengeza wanji telefoni yendi na unguha erezo ngaritza husamaha hamara ya saya karna ulemewa nyo ondo watu kufu nyo ondo mastekin tza husamaha na mwitza husamaha mfikiri nga mjuhi kubali duka nanga siharumu mhadwara ukuta ya rishiwa kwa urengeziwa na wanashu hatu wambajini ikawa usikuwa lelo wanzimia wake haruma omji watoju. Wandu watu kufikao nga wandoza mbiyo na hujimnu iniza ya markaz ya balele zina kumfa ya zimu ya niumba wa halaka
kuna shaki ya ubahai na hiyo. Ezo kututuwa uzitu wa aso nisema na awa na hali. Maka nishio na hukuna kuhumbe. Chawa mkisaba la hukumbe mwende mahala hiyo mwachini. Aizo kwezi watukufu. Yale na mnamchume sallallahu alayhi wa sallam. Ya nambia hawa ya jalambia ukana. Ati kullu mauludu yuladu ala fitra. Fa abawahu yuhawidani au yunasihani au yunatisani. Ama haine wana ya zalo azola misilamu ya wito na mezo kutipia na kuruka mchume lea handa. Haine wana ya zalo azola misilamu. Eka ishiwani. Fa abawahu yuhawidani. Mbadahe na mzazahe na mreda uya huli. Au yuna ushirani. Awa mrede mnaswara hizo. Tile zila rawa ni sabani. Hila mbebi ye malezi. Ha? Au yuna ushirani. Awa mrede majusi. Hei yodi ni yasaya. Wako mabudi wa mungu. Yako wewe. Umbaba na mzato. Kwa fikiru kwa huku huku. Uke na kalima ya mtu. Mesisola wa hali wa sala. Ya kwa huya maya. Uke ya kwa kinyume. Inna hula ya mtu kwa nila hawa. Inu hula ila wa kuyoka. Tuna mwaya kwa tuhana rumbe hali wango. Eka tupawe ya nabahi mrongo. Shemu hama izo mjezi mwe wa mwishu. Hape nge wakati ya kama kaha ini ya zaro batoto. Na mishiero. Ya wakata wa mila kisilamu. Mbaba hae. Au zaza hae. Na watoto la kemi ya mwini. Au naswara. Au majusu. Manaha. Na wosa wita. Ya peta sio ya hongi ya ukuri. Au kamtuna saha zamba. Wendo wa mwini wanaola ya jahili mabuna mani. Aizo kwezi wa kutubufu, hazara, na lima meenua, lima mkiki, nunga vyo mshinda, kani jashinda, na tonunga heki yafi, rito mbili wa mbili mungu, kata kani fisha mungu, nungu ya tojo zishinda. Hapi mtume sallallahu alayhi wa sallam na harabia ya ukana, muru awladako, aniswala, na mambisho anahanyu, mbibu swali, nisaba sili, venga mana uombe utana, Haruma mafukare, emana na mpagudishiwa ya doswali. Naa. Emana, ambishema mafukare ya doswali. Katukubali, hauma kubali, sheka haja mafukume. Narema. Narema. Haa. Aizo kwezi uwaru, wali mwamu. Na wame nungo wati mwini. Chaina zimu, doka ya maumonzima. Ilieleza nengo. Yeye namna mtume sallallahu alayhi wa sallam ya rambi ya kufanyo wana wano. Hata rielewe, hizo kifanyo wa kifanyo hasibabu ujinga. Ha? Hizo wa kifanyo hasibabu ujinga. Shee ngeva nolijua hizo mrendao, rijo tuwa za wami ya wanele. Hizo, ya ekwa za iman, al-auladu amana, wal-amwalu amana, wal-hayau amana. Wakadina al-amwalu watakakuna al-hayau. Wal-aulad. Aba ema emani ino amana lalikiwa. Owana ino amana lalikiwa. Rili chale badili za nwezo zomili. Virati wana haya kartina. Virati owana kartotunda. Rihafili hane mali. Ukarihafili wa shidoni. Wanakwa kashia. Wanakwa hula wana mbuza. Ema lezi ya mbomha. Haukabori badili kama uza mbuzi hamuja. Na ino wama ukana. Ya wamani. Kajaba na mana. Yehura nali. Yehura mana. Yehura mana. Yehura utajiri. Na wewe kula mana. Nima nila kena ujiabara. Kayeke mana kajaba kishi. Aizo. Watu kufu. Hamenda na ukaza. Risubia mahala uhinji. Shari mambia nila ukana. Hapa sari na mru. Na la muhe. Basi na mwana ya mafuna ya nisuhuta. Uwana uwechi wari wawo. Na sila tiaka wari mafuna ya sugulie na mtuwa ya wakie. Mwana ya humana. Ya mwana tiwa mzima. Uzopele mwana tiwa mzima. Shachana lora zamba za kweli. Ya mwana ya mwana wa maimi ya mimi. Kufanya na hiyo wazee. Chafuli hasa nazi ya umadabishu. Lewa kutusuguti wa umadabishu. Lewa ya mwana hene likuali na arendo likuali. Na lera kundete babu na majiza hene likuali. Renga mpratita. Wajotiwa ese mwana hao ya kamia. Na tote wana katua mine wabela. Katua mine mafundi. Nako wana katua amini. Ewa na hale wana mpiti ya ushebeza. Hapa eka hongo na mtiso mziro. Eka wana hachilo kote. Mwana ya ushebeza mkono mbada. Lewa kutuisha mwana ushebeza. Ya kwa ina lillahi wa ina ina sina jomu. Yeta wati ya usubati hini, zile zesele kwa zaze na mrezi mtile mewe. Zile zesele kwa mbogo siyo na
kwa hangi. Wana wangrele nare. Wangu wana wangrele nare. Wangu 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 wangrele nare. Mbaba, mbabe, ne mwana wachu wakazi. Wadote, wazipoko, kushwane masoho ya sao. Kuto na ikeno chale hasa hila ilaha iluwa. Chabotu ya masere. Wanawanu, wakuto ula na wachi ya putu. Arati mbeka kushu. Reka kushu, reka ti kushu. Chama na ya paramaiti. Na unalegu na kato mingirao. Wena mati ya mweseri, wanangu wela nare. La ilaha iluwa. Ya mwanda ya lare.
Na kwa mada ya nyora zaba. Zerumo kasi nao.
Aku tidak mau. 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 Aku tidak mau.
Kaituri tsakia hivyo harumai sosiete leo shio kati
kazizo. Robo! Wakati uishini yao, lejimbo, na rohomi, na uchia mwui, pasuwa ukama ina nesa wanupase na izina, wanza ushekeze ujimbo. Kinyume, ndekochua kurani wala wani malaika moja yao. Ndekochua mawaiza wala wani, jona nutumisha umye wa hao. Ndekochua zemi hamara, awada wani wa ishiria, jona umejezita mwami na umishiria wani. Bahaya, bahaya, timbaga,
Apo mi wa kumusa. Na mwana wa usiku kifalitina ino usiku na mtia wana nini. Haina usikola kiolewa, wala nakabiziwa, wala nalikuwa kisuti ya kabiziwa, wala nalimesha ya. Haukeni, sisi ndiye longa mizao. Haukakabati? Kabati! Kabati na elezo ya unikai manamuti itika. Eka wishia upewa, mreni kumeni kutiani, mruka mesheya. Izozi kiri sigara yamu na mwana. Harengwa, ndetea kinyangu ya jepini, ya mna mwana mshana haro hakozi. Eka hankulwa. Olo omote wala kune ya hankulwa. Hakani wate ya tuko mwana na mwaku nchumu. Na mwana kiki wola. Shabari ya talata ya mchotani. Ya mwike kukona na mwana ya kumyango na mwana mtisi mwanyutiani. Mwana mwana mwana. Shabatuwe nguwa beti na mwana mwana. Nimele kuwa mwana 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 mwana. Inu hatuwa ya kumi wa munguta wa wende ya chalia. Mahena kini ya kani sika inupu. Amo kimi ya wana natoma kwa inupu. Nini ya wakili? Hawana hawana. Genke kikabe ya kumbe ya wana kwa chomo gamizi ya mina kana wana mfoto wa minuni. Hala wakote. Nesini. Matoka tafsina ni wale kaa mfile na wana wana. Eka wenda, eka wenda, eka wenda. Amutoka ni ewe ndo, ni fulani. Ema mahono fulani, owe shika utikarani. Emi hato misiwa. Na munga wana mwote reka kukwana wacha wa oo. Munga wana mungu. Katuto mbeba wana. Katuto mbeza mwini mwini mwini. Na hula. Na mseleso wana hatu. Kwa mchini hapa mi mtu achu. Mi mwana wane zibakari. Mi upawa ya mkuku. Petele kwa mpaka mkutura, kutura, kutura. Yimu fulani. Na zime mwana so misiwa kia. Bapa wala ya chwati ya ya sumisiwa. Sumisiwa kakapu. Sumisiwa kakapu. Sumisiwa kakapu. Sumisiwa kakapu. Zeno kuzila kikansi. Haizo mbea prasikiwa ya lengwa. Nitasimengu na umusa. Ewe ndo ni fulani. Mbebe hondo fulani. Mbebe hondo fulani. Uwe shika sikarani. Ambali hata na balolo. Kwa kwenye. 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 Mwana weti mpasama kutu. Kwa mwana waka uja mbese ya huli. Kwa mwana tulona. Ya ufanya hino kata nifanya rongo. Kata nifanya rongo ya kutawa. Kwa mwana lazime na hali ya lewe. Mwana katua utishiwa izi ya tuwao. Baba mwana kia utishia. Hika kishale roo. Mwesa wazirona hotele. Mwesa wazirona hotele. Na mkewa kisa sereni ziwa na katilona. Imana chula lii katina haki ya umetele. Na hati ya kali katina haki. Hawkeke chungu tapisa. Ne kukuka ni chungu hawa. Ne mkeso na mbio kali ni mungu kukuka chungume. Ne uru ni mkezide pieshi. Esu uru wazi na kala zanga lia usutaji. Esu kwa za hati. Suka chuma utse hae. Ebitibadole bro. Anta kafadai, wala sina sikumia, reza mafanya sikero, ewa na mtiki ya bali. Rahai kusosilisa mungo yuzi, au hima ya sirela, ya chaka tena uche mungo yuzi otanje. Kaka ifa ima na mtiki mti na akili, ya jani kwa manumati, ya tosa wane akili hako. Ewa leo, kwa nito utishi wala hatu, na lewa sobesa sina mungo zili na mbra sina mbue, karo kuflani, ya dhani, usamewe imesu ye, usamewe hii, mesu ye wako, chawa, wati luza hati karibu nawe. Muna sumesema ni. Na mtafoto wa request. Mbenda kwa lekoni ya uwe na hatu. Haina wezi kabenzima. Wenda we mzisa. E manaje. E musomoje. Ye kuchole kumi. Kwa mta zama mbali. Wana wenji wa sonama kwa liyo. Kwa ajapa ase uma haunu. Kwa ajahuna wena klasiti. Kwa jenya mbale kumbeo kasi ya. Na mtuzi sitolewa na kwa le kumbeo. Ibaro kwa mbale kwa liweza adani. Mana kwa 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 hawa mbukumu ya niwa mwezi. Shazero. Ababa mana. Mana usomo kwa ya niwa seki. Wati mana. Wati mana. Mana wako ya ni usomo. Ya ukana kwa ya niwa tiseki na tiswiki na tiswiki. Wa usiha. Wa sunikezi. Wa usiha. Cheka kwa ya niwa usiha. Wa sunote ni matuzu. Na yuja usiha kisi. Na yuja usiha wiki. Ya watu na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-'azim. Kwezi chango kitukufu hamaleni wa sura aya za mbegoni eitambu hali wauzo wa jelilo wote nurama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sinisi wabani kwa tukufu hamalewe no mji watu atuhi Kisahesama haina kota, ndo ukambiwono mchini mno tukwa leo. Baigo tukubenda haki, habati na mungu ya jokiti walichombo na mbegoni na meleli, ya lirengenai, cha, izo manyaka mwinandao, izo mwinandao. Araba mizu. Islala la mili, wezi watukufu wa marewe, wezi tinisuwa karuna mchi watu watu, Isahe, jiveshe marahaba. Hese kayo za hanyu, maransi ya marahu matukufu ya hanyu, maransi wa waroma hanyu, lowana wa hanyu, ahuja hongjilizwa jokwa lewa inu, nje mdo me yetuwa. Nyezi mkundo jahilia wana ya asmasiramu, ike mta ubeli ya heri uja hongjilizwa. Kama si haru mautiro, Nasi haruma uzilo, shamne jimungu jokowa. Nasipira, nisipiri, nasipira ujisa. Nondago ya kaya ya hoa, rifu kuna sibaru. Kami wanole bingu, karibu nasi. Kiwanole duja, na bahari. Kiwano mungu, shaka jarimega. Wezi wabada ziasi, na hano za sirikali. Wajawezi hasalama, awajamira amu. Soda kawwa wa amu. Kapiu! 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 Iso kwa ushukuria, iso kwa mtate kwa ushukuria, mami ya mbibale haki kezama. Unuti mchi wadoka choka ya misiwa. Umchuku wa kini hasanati. Awende! Haina mtu wa mtaka ya misema na hoi, nesu mtu wa mtaka ya misa. Shishana api, ya kapo tulekele ya wamanza, ya wana nishishie wa masawane. Oh, sikuwa leo, kuna kukukia. Wanamu leo, chanzo mtu na leo para madina kumawa. Simambia leo mwendo ni kampungu hizi, ukama mbeba ina, umuwa reka yuzee, usumawa sawa, wanamu leo, wanamu para madina kumawa. Na mwana sika kyoche leluwa, Nesi mdo jaili ya nami nekeze zoroo Nese samza mkado kumina mnja Soye mkado kumina mnja Kulifati mnado mbeze kuma Nesi mdo jaili ya manza hawe Nesi mdo jaili ya manza hawe nesi Mwoto kufuwale sema kumisa hawe Mwoto tinazushida wakina utura mba kutuwa utuwele Mtima kumasi onuroba nye mdo na maja Nesi mdo wale saja za kutuwa mboroni Ekse ulishe maisha kwa dunia na angira Alekeze wane zoroo Nesi mdo jaili ya mchuru nesi mdo kibaraka Nesu kajelo usiku mwe ya rame mwa lao. Tuja sana sibai nesu kutelesi mwa zate mwesu kwa mwesu pia. Isha ono amina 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 wa kila la mwini. Tuna mbaka nmishe ya jaya hae. Tuse mwame isu mwesu kwa mwana wa kama. Ena mbuna eshele jirani. Eshele manzani utibani. Eshele na mjua na lewa silamu utibani wa zewa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihfazna wa li awladina wa waffiqhum li ta'atika wa barik lahum ya Allah. Allahumma ya mu'allima Musa alayhi salam 'allimhum wa ya mufahima Sulaiman alayhi salam fahhim ya mu'mina يا قوتي يا لقمان الحكمة وفتر الخطاب هذه الحكمة وفتر الخطاب اللهم علمهم ما جهلوا
Waktu pilih Madinah Al-Kali. Wa'ala kuluba na wa kuluba humbita madika. Wajalana wajalun min arjain min tawatu ilaika wa ahibbaika. Allahumma taqabbal du'ana. Allahumma taqabbal du'ana. Ya Muhammad al-Ahwal awun halama min al-Khalif. Ya مفرد الأم وفرد فروجنا يا رب العالمين بفرجك يا الله بفرجك يا الله اللهم فرج المسلمين في كل مكان اللهم طهر قلوبنا من النفاق وطهر أعمالنا من الرياء يا محمد الأهوال اللهم افتح بلاد المسلمين اللهم سهل المسلمين والمسلمات اللهم سهل جزر القمر اللهم سهل فلسطين اللهم سهل المسلمين في كل مكان اللهم احفظنا واحفظ المسلمين اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم واحفظ أمة محمد صلى الله عليه وسلم الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فضلك على المسلمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Wahamun chini, tulichoka wati wao bango ni haina mbukini jambi ya tusele jambi na hae nisele na nesi wini hili zipse kwa kaze insha Allah wateni, wanjo uroha shika watu wajuma bakishe hili hili mbe na shona nishaye ya shono na nishakuka na toreka imba inu ya hae nisaka ye zini uzireja zebago kutu kufa wanguza kwa kumbuni tutatani wala uye bango Ayam dulu, lalu nak bayar, lalu nak jus, lalu nak berjus ini.
chama kaze watukufu na serikali ziri mama huyu mwanesha tuzoanza. Sorry.